Mtazamaji, ni kupashe mengi zaidi kwenye safu ya michezo, ambapo kampuni ya Maybet imezindua kampeni inayojulikana kama Ndosika na EPL. Kampeni hii itafanyika msimu ujao wa ligi kuu ya Uingereza, na mashabiki watapata fursa ya kushinda zawadi kemkem, ikiwemo zawadi kuu ya shilingi milioni moja. Pia timu za soka za mashinani katika kaunti 47 zitapokea vifaa vya kandanda, kando na kuboresha miradi katika maeneo tofauti humu nchini. Karamu hii ilihudhuriwa na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Maybet, Agre Sai, na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Harambee Stars, Boniface Ambani. Kenya shilling. So I want you guys just for SKF in particular, we are partnering with them. As you mentioned, we are going to do a lot of soccer clinics and for coaching, and also for referees to support our brothers who are interested to grow their careers in that perspective. Usikose kujiunga na Radio 47 na TV 47 kwa hisani ya Maybet, maana hao ndio funga kazi. Wanasema kwamba ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya. But we are also making sure that we bring the best of events concepts into Nairobi. So we are soon launching a series of events across the country. I'll tell people, if you want to market yourself and get to the top, and get you market yourself very fast, and everybody will know you very fast, this is through football, soccer.